Muzi. Aya. Aya. Vijana hoi. Mama hai. Mama hai. Hey. Hey. Tumeona. Tuliona vile mmefika. Na mmefurika. Asanteni sana kwa kufika. Sasa sisi tuliamua kusema kabla tujafunga mwaka tuketi chini na watu wetu kidogo. Jamaa wakaanza kupayuka. Wakaanza kutetemeka. Kazao ni nini? Nataka kuleta fujo. Nataka kufanya maandamano. Nataka kuharibu mali ya watu. Kasema wapi? Sisi waenda wazimu. Sisi waenda wazimu. Ruto ni mbwa. Na tukitaka kufanya tutasema mhanga. Kama sivyo? Tukamwambia ya kwamba nyinyi mnajua yale ambayo ilifanyika. Nani hajui? Nani mgeni hapa Yerusalemu? Sisi mnajua? Mjue yale yalifanyika. Sivyo? Sasa sisi zote tunajua yale yalifanyika. Mimi nimewaambia tulikuwa hatujafika wakati ya kuongea. Tulikuwa tunasema bado tunawachana. Utaenda ukufa na timbi. Na vile vile tulikuwa tunasema tutafuata njia gani. Tulikuwa tunangoja. Tuone jamaa alisema tutafanya hii ndani ya siku 100. Siku ile nitaweka Biblia chini, hii itafanyika. Baada ya wiki moja hii, baada ya mwezi moja hii na kadhalika, sio? Lakini ile kitu ambayo imefanya sisi tuanze kuleta hii mjadala siku ya leo kwa sababu ya yale vitendo tumeyaona. Yale vitendo tumeyaona. Na Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga nini? Usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa sababu tukasema hapana, hatuwezi kungoja mpaka siku 100. Kwanza tuambie jamaa kwamba bado sisi tuko. Hatujatoka na hatubanduki. Hatutoki. Nyinyi mndeona yale yalifanyika kule Boma za Kenya. Simuliona? Simuliona vioja. Bwana Chebukati au Chebucheta. Kwanza alisema alfajiri ati yeye amechoka, ameenda nyumbani kwake kwenda atakupumzika. Amekaa kule mpaka alitoka saa 12 anarudi saa 9. Akawaje wale makomishona pale ukaendelea na hesabu. Akirudi anasema niko na matokeo. Akamuuliza hii matokeo umetoa wapi? Atio mimi yule mfanyikazi wangu amejumulisha na mimi niko na matokeo. Akasema na anataka kwenda kutangaza. Akamwambia hapana bwana. Tukae chini tuwe na mkutano ili tuzungumuze. Sema hapana. Mimi niko na matokeo hapa. Sasa wale jamaa wanasema imekuwaje sasa, ile alitoka hapa kulikuwa bado mibaki constituencies 29 ya service zijumulishwa. Hii hapo imetoka wapi? Atiliko naye. Naenda kutangaza. Wale wakasema hapana, hatukubali. Kama hivyo sisi tunaenda. Wakaenda kule nini Serena. Wakatoa taarifa, sio? Sasa wao ndio wanapatikana kwamba wao wako ndio anatia. Hata watu walikuwa wanataka kuchoma nchi na mambo yao. Mpaka sasa hawa watu watolewe. Yule Chebukati na wale wezi wenzake wawili nasemekana hawa ndio malaika sasa. Simuona haya? Si ile dhuluma hiyo? Si ile dhuluma? Sisi bado tuko na chuki. Tuko na chungu yale ambayo yalifanyika. Manake ushindi wetu ulinyakuliwa.
Na sisi tunajua yale ambayo iko katika ile nyungu. Walikataa, lakini sisi tunajua tulishinda ushindi mkubwa kabisa. Sasa tukasema hapana. Wale ambayo waliimba na wale ambayo waliwasaidia kuimba ndio sasa wanakuwa malaika, na wale ambayo walikuwa wanataka kuzuia wizi ndio wanakuwa shetani. Tukasema hapana, hatuwezi kubomolea. Ndio sababu tukasema tutaongea na wananchi. Tumesema tutaongea na wananchi. Tumesema hivyo. Tumesema tutaongea na wananchi na ukweli itajulikana. Na ukweli ikidhihiri, uongo? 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 Oya huwa. Uongo vijana wanakuja kushukuru hapo.